He gets a little fine trophy to spot on and Samuel. Huyu mwamba anatokea hapa hapa Praje Zanzibar, akiwa na kocha wake Juma Shabane, akiwa anatokea gym ya J-Boxing. Amevalia trunk zake nyeupe zikiwa zina rangi ya blue kwa mbali. Yeye akiwa amepigana mara moja, na baada ya kupigana alipigwa mara moja, anatafuta pambano lake la kwanza kuweza kushinda. Linda yeye muda wote wa mchezo, alafu mkia mzizani yuko mkwala. Yeah.
we show around. Yeah. Venga, cuidado.
Charge number 2, Charge Solomon White Tai. Yeye ametoa pointi 37 kwa 39. Charge wetu number 3, Judge Osman Abdullah. Yeye ametoa pointi 36 kwa 40. Kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi wetu kwa majaji wote watatu anatokea. Kuna mbili ya haya.